Dream Destination, ni kipindi chenye mauzui ya kitalii ambako kinahusisha nchi tatu tofauti, Kenya, Uganda pamoja na Tanzania, kwa kutumia wasanii ama watu maarufu wa hizi nchi tatu tofauti kujumuika pamoja katika kuonyesha sehemu mbalimbali za kitalii hasa katika nchi ya Tanzania. Kwanza kabisa nilifurahi sana kushiriki na watu ambao kabisa sikuwahi kutegemea kama nitashiriki nao kwenye kazi yote ile. Sio kwangu, mimi ilikuwa ni fani. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kufanya kitu kama hicho. Kwao nilikuwa excited sana, yani kuona kwamba nikienda nitafanya nini, unajua. Yeah, au nitakutana na kitu gani. Alafu vile vile nilikuwa kulingana na nilivyoambiwa, nilikuwa nakutana na watu wengine ambao ni wakubwa na wanatoka nchi jirani. Kwao nilikuwa na maswali mengi yani kichwani mwangu kwamba nitaongea nini, nitafanya nini, tutakuwaje na wao. Yeah, listen, this is your boy Chipukizi all the way from Nairobi, Kenya. I'm telling you, it's amazing. I'm here for the Dream Destination.